Moja kati ya story kubwa ambayo nimekuletea leo asubuhi mapema kupitia Rich Media ni pamoja na story kubwa ya kipenga cha mwisho cha Osman Kazi, ambapo kimsingi wamezungumza swala zima la goli ambalo wamelifunga kibabage kwa siku ya jana. Of course, ikumbukwe jana saa 2:15 ambapo Jamus FC walimkaribisha Yanga Africans katika dimba la Amani huko Zanzibar chini ya rais wa Zanzibar na mzungumzia Useni Mwinyi. Tunafahamu kabisa mechi ilifanyika vizuri kule kweli, tushidia mtanange ya dakika 45 za kwanza na kutamatika dakika 45 za pili, ambapo tukajumlisha 90, lakini pia katika dakika za nyongeza dakika 7 ambazo zilizoongezwa, lakini pia Yanga waliweza kufanya vizuri na kuweza kupata goli la dakika za mwisho kweli kweli, ambapo limefungwa na Nixon Clement Kibabaga, ambapo goli hilo limezua gumzo na limetake over kweli kweli like never before katika mtandao wa jamii mara baada ya kusemekana kwamba goli hilo ni kama offside, ambapo limezua utata sana kwa siku ya leo, ambapo limetake over na mengi yamezungumza sana katika mitandao ya jamii. Nikasema kwamba lazima nimtafute Jemedari Saidi. Je, pengine ni kipi ambacho amezungumza kuhusiana na goli hilo la Clement Kibabage ama Nixon Clement Kibabage katika uwanja wa Amani. Mtanange ulianza mzito kule kule, ambapo goli la Farid Musa Mariki aliweza kuwapatia goli hilo Young Africans kwa dakika mwanzoni kule kweli, ambapo wakafahamu kabisa Farid Musa Mariki ni kama kazaleopo. Tunafahamu kabisa Farid Musa Mariki aliweza kufanya vizuri katika msimu uliopita kabisa mwaka juzi, yani mwaka 2022-2023, shuhudia kabisa ubora wake ulikuwa na nyakati nzuri kule kweli. Sasa Jemedari Saidi, mchambuzi kutoka EFM, kimsingi alizungumza kusema kwamba goli hilo la Yanga ni goli la kupewa, goli ambalo refa amewapa bule kabisa, ambapo hilo limezogumza na take over kwa record. Nafahamu kabisa mechi ya Jamus na Yanga, ambapo Jamus kimsingi nao shinda goli moja, lakini pia Yanga Africans katika dakika mwisho shinda goli mawili. Yule imepitia katika post nyingi, ambapo kocha wa Jamus amesema kwamba hakuna maana ya kuongeza dakika 7 za Yanga. Imeonekana kwamba ni dhuluma ambayo binafsi huenda refa wa mchezo wa Jamusi dhidi ya Yanga alipewa kibunda na klabu ya mabingwa kihistoria, mabingwa mara 29, mabingwa wa soka nikizungumzia Tanzania bara, ambao walikuwa kitamba kweli kweli. Of course ni goal la offside kweli kweli, lakini pia according to Jemedari Saidi amesema kwamba goli hilo Yanga wamepewa. Yeye amekuja kuthibitisha kusema goli hilo Yanga wamepewa, amelani kitendo cha refa huyo kuwapa goli Yanga kama la bure kweli kweli. Una mtazamo gani kwa kile ambacho umekizungumza Jemedari Saidi? Mimi naitwa Presenter Richi. Niache comment yako chini, tapitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment.